did not give up. Daudi hakukata tamaa. He said, "You stay here." Akawaambia nyinyi bakini hapa. We will continue with the journey. Sisi tutaendelea na hii safari. We are looking for things in life. Sisi tunatafuta vitu maishani. There's something we are chasing after. Kuna kitu tunakimbiza. We refuse to give up. Tunakataa kukata tamaa. In Romans chapter 5 verse 5. Katika Warumi 5:5. The Bible says. Biblia inasema. The hope of the righteous. Yale matumaini ya mwenye haki. Shall not disappoint. Ile haitakatisha mtu tamaa. When we have our hope in God. Tunapokuwa na matumaini yetu kwa Mungu. We do away with disappointments in life. Tunaondoa mambo yote ya kuvunja moyo katika maisha. Many times people give up on the right focus. Wakati nyingi watu hukata tamaa katika mambo ya sasa. They lose their focus. Wanapoteza mwelekeo. Because of a simple disappointment. Kwa sababu ya kuvunjwa moyo tu kidogo. I've seen even youth. Na nimeona hata vijana. Getting too disappointed. Wanavunjika sana moyo. To the point of even committing suicide. Kia hali wa kujitoa uhai. Because a fiancé. Kwa sababu eti mchumba has left them. Amewaacha. It is not supposed to be that way. Haistahili kuwa hivyo. When our hope is in God. Kama tumaini letu liko kwa Mungu. When we focus on the right fundamentals. Tukiwa na mtazamo wetu kwenye mambo ya sawa. We will not commit suicide. Hatutajiondoa uhai. Hallelujah. Amen. We will not abort our vision. Hatutaavya maono yetu. Bwana sifue sana. Amen. It is going to pass at the end of the day. Itakuja kupita siku moja tu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Now let me give you some two reasons here. Wacha nikupe sababu mbili hapa. Why we need to focus on God. Kwa nini ni tumtazame tu Mungu? In this case our fundamental. Katika hali hii jambo letu ni muhimu. The thing that really matters to us as believers. Kitu ambacho kinajalisha sana kama waamini. Is God. Ni Mungu. Amen. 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 Not money. Ah sio hela. Bwana asifiwe sana. Amen. Because there are people who have money. Kwa sababu kuna watu wako na hela. But they don't have peace in their life. Lakini amani hawana maishani. There are people who have good jobs. Kuna watu wako na kazi nzuri. Well paying jobs. Ambazo zinalipa vizuri. But they are really struggling with life. Lakini wanangangana na maisha. But when you have God. Lakini ukiwa na Mungu. You have peace. Uko na amani. Because God is the prince of peace. Kwa sababu yule Mungu ndio mfalme wa amani. Bwana asifiwe sana. Amen. Hebu inua tu mkono wako kama uko pamoja nami. Amen. Naomba tu unisikie tu. Amen. Tulia tu roho yako. Amen. Bwana asifiwe sana. Amina. Nataka nisaidie mtu. Amen. Awe na the right focus in this life. Awe na mtazamo wa sawa maishani. Don't focus on the wrong things. Usiweke mtazamo wako kwa mambo yasiyo sahihi. Don't focus on your job. Usiangalie sana kazi yako. Don't put your focus on your money. Usiweke mwelekeo wako kwenye hela zako. Because these things. Kwa sababu hivi vitu can leave you at any time in life. Unaweza kuacha muda wowote maishani. I have seen people. Nimeona watu going down. Wakienda chini. I know how it feels. Naona jua vile inasikia. So when you focus on the wrong things. Unapoweka mtazamo wako kwa mambo yasiyo sahihi. Know for sure. Kwa uhakika. That those things. Jua kwa uhakika kwamba hayo mambo are not trustworthy. Si mambo ya kuaminika. Something can happen. Kitu kinaweza kutokea tu. And when you had put all your focus on them. Na kama umeweka mwelekeo wako wote hapo. Now you begin to perish. Sasa unaanza kuangamia. Bwana asifiwe sana. Amen. Have your focus on the right things. Ya kwamba weka mwelekeo wako kwenye vitu vya sawa. There are things that really matter in this life. Kuna vitu ni muhimu zaidi kwenye haya maisha. If you fail to have those things. Usipokuwa na hivyo vitu. Then you don't have anything. Sasa wewe huna chochote. And one of those things. Na kitu kimoja cha hayo. Is our God. Ni Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Amen. You can have money. Unaweza kuwa na hela. You can have good life. Unaweza kuwa na maisha mema mazuri. But if you fail to have God. Lakini kama hauna Mungu. You are doomed forever. Wewe mambo yako ni mabaya zaidi milele. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Have the right focus. Kuwa na mwelekeo wa sawa. And David was focusing on God. Na Daudi akawa anaelekeza macho yake kwa Mungu. When we began the year. Tulipoanza huu mwaka. We started it so well. Tuliuanza vizuri tu. But as we continued. Lakini tunapoendelea. Running after
our goals, tunaanza kukimbiza malengo yetu. We realize, tunaanza kuona, that some people were changing. Ya kwamba kunao watu wanabadilika. Some things were changing. Kuna mambo fulani yanabadilika. We saw, tuliona, that even our salaries, ya kwamba hata mishahara yetu, are adjusted. Inaanza kugeuzwa geuzwa. The hours we work, yale masaa tulikuwa tukifanya kazi, also adjusted. Yanaanza kubadilishwa. I'm saying it is okay. Nasema hiyo ni sawa. If they have not changed your goals, kama hayajabadilisha mwelekeo wako, anything that changes is okay. Kitu ambacho kinabadilika iko sawa. Bwana asifiwe sana. Amen. Some people can decide to leave you. Kuna wengine wanaamua kukuacha tu. It is okay. Hiyo ni sawa pia. Bwana asifiwe sana. Amen. When money is no longer coming. Wakati hela haiji tena. I'm saying it is okay. Hiyo pia ni sawa. Hallelujah, people of God. Amen. When there is a lot of temptations and troubles, kama kuna matatizo mengi na majaribu, let's be careful not to lose our focus. Wacha tuwe waangalifu tusipoteze mwelekeo. And the fundamentals in our case, yale mambo muhimu katika maisha yetu, is the things that really matter. Ni yale mambo ambayo yana umuhimu zaidi. One of those things, moja kati ya hayo, is our God. Ni Mungu wetu. Come on, appreciate our God. Hebu mpigie Mungu makofi. Our God matters a lot. Mungu wetu ni wa muhimu sana. Don't come to a point in life, usifike mahali maishani, and begin to confess things that are not right. Na ukaanza kukiri vitu ambavyo sio sahihi. Israel, Israeli, in Isaiah where we read, katika kitabu cha Isaya tuliposoma, walikuwa wanasema, that why do you say my way is hidden from the Lord? Sasa kwa nini unasema njia yangu imefichwa kutoka kwa Bwana? I'm no longer seeing the Lord supporting me. Mimi simuoni tena Bwana akinisaidia. Maybe the Lord has departed from me. Labda Bwana ameniondokea. Because things are no longer working for me. Kwa sababu mambo hayaendi tena sawa. I have an encouragement from the Lord. Hebu pokea uhimizo kutoka kwa Mungu. Learn to focus on God. Jifundishe kutizama Mungu tu. Because in every situation in this life, sababu katika kila hali maishani, the only thing that matters, kitu muhimu cha pekee ambacho kina maana, is our God. Mungu wetu, the maker of heavens and earth. Mungu wa mbingu na nchi. Our God really matters in every situation. Mungu wetu ni wa maana sana katika kila hali. Yes, you may become sick. Ndio unaweza kugonjeka. As you pursue things in life, unapoendelea kufuatilia vitu maishani, bewitch you. Labda wangekuroga. They may talk against you. Wangekusimanga labda. They may plan things against you. Wangepanga mambo kinyume chako. But I came to tell you today. Lakini nimekuja nikwambie leo. Because God has said. Kwa sababu Mungu amesema. God has vowed. Mungu ameapa. I will not leave you. Sitakuacha. Nor forsake you. Wala kukufungukia. I don't care what they do to me. Sijali wakifanya nini hao. What actually is my concern? Ile ambacho kinamaanisha maisha yangu. Do I have God on my side? Kwamba je nina Mungu upande wangu? If God be on our side, kama Mungu yuko upande wangu, who can be against us? Je, nani atakuwa mpinzani? Situations can try. Hali labda zinajaribu. But God being on my side. Lakini Mungu akiwa upande wangu. I will win the battle. Nitashinda. I will emerge victorious. Nitakuwa mshindi. Because I know. Kwa sababu najua. My God. Mungu wangu. Is all powerful. Yeye ni Mungu. My God is a mighty God. Mungu wangu ni mkuu sana. Hallelujah, people of God. Amen. David said, I'm not giving up. Daudi akasema sikati tamaa. If you've chosen to stay behind, nyinyi bakini hapa. Just stay behind. Nyinyi bakini hapa. I choose to proceed. Mimi nachagua kuendelea. I have a pursuit. Niko na mwelekeo nafuata. I have a vision to achieve. Niko na maono nafuata. How many of us? Wangapi wetu hapa? Stand like David. Wanaweza simama kama Daudi. And speak like him. Na waongee kama Daudi. We have a vision to achieve. Kwamba tuko na maono ya kupata. We didn't come here. Hatukuja hapa. To waste time, brethren. We didn't come to 2021. Hatukuingia huu mwaka. To live a meaningless life. Tuishi maisha yasiyo maana. We came to achieve something. Tumekuja tupate kitu. Can somebody shout hallelujah? Mtu aseme amina huko. There's something we are here to achieve. Tuko na kitu tuko hapa kupata. We did not come to Bombo for no reason. Hatukuja Bombo kwa sababu nyingine. We came to achieve something here. Tumekuja kufaulu kupata kitu hapa. Hallelujah, children of God. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Nasema hata kama uliolewa kwa hiyo jamii. Ndio. Au kuolewa ukae tu. Yes. Nde. Uliolewa uachieve kitu. Yes. Na kwa sababu una Mungu upande wako. Ndio. Nasema na Mungu mambo yote yanawezekana. Amen.
Bwana inuliwe. Amen. We are not giving up yet. Because the Lord is on our side. Somebody appreciate the Lord for me. Mungu makofi. I want to give you two reasons. Nataka kupa sababu mbili za Mungu. As we conclude. Tunapofikia mwisho fulani. Two reasons why we need to focus on God. Sababu mbili kwa nini tumtazame Mungu tu. The Bible says Biblia inasema Hebrews, I think chapter 12. Looking unto Jesus. Ya kwamba tunamtazama Yesu. The author and the finisher of our faith. Yule mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Looking unto Jesus. Mtazameni Yesu. The author and the finisher. Yule mwanzilishi na mkamilishaji of our faith. Wa imani yetu. Amen. Amen. In other words, he's saying we began with him. Kwa maneno mengine anasema tulianza na yeye. And even at the finishing line, na hata pale mwisho, we are going to finish with him. Tutamaliza na yeye. Amen. Amen. We began the year with him. Tulianza huu mwaka na yeye. And as we finish the year, na tunapokamilisha huu mwaka, we also have purpose to finish with him. Tumeamua pia tukamilishe na yeye. Why him? Kwa nini yeye? Because he is our God. Kwa sababu yeye ni Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Now look at me, brethren. Nitazame vizuri ndugu yangu. Amen. You're most welcome. Karibuni sana. Honorables, karibuni. Karibuni sana waheshimiwa. Let's appreciate God for them. Wacha tupigie Mungu makofi kwa ajili yao. Amen. Amen. I'm saying this. Nasema hivi. That when we began the year, ya kwamba tulipoanza mwaka, we had resolutions for this tulikuwa year. Tulikuwa na maono kwa ajili ya huu mwaka. And we asked God to come and partner with us. Na tulimuuliza Mungu aje pamoja nasi. Now it is at the middle of the year. Na sasa ni katikati ya huu mwaka. In fact, we have just started the last half of the year. Na mwanzo hata tumeanza tu kipindi cha mwisho cha huu mwaka. This being July. Hii ni July. We are on the last half of the year. Tuko katika kipindi cha mwisho cha huu mwaka. Since we started with God. Kwa sababu tulianza na Mungu. We are supposed to continue up to the end with him. Tunastahili kuendelea hadi mwisho na yeye. That's why Hebrews chapter 12. Ndio maana Waebrania 12. Say since we are surrounded. Inasema kwa sababu tumezungukwa. By a multitude of witnesses. Na mashahidi wengi. Let us endeavor to do what is right. Wacha tuendelee kufanya kilicho sawa. As we focus on Jesus. Tuweka mwelekeo wetu kwa Yesu. Who is the author? Ambaye ndiye mwanzilishi. And the finisher. Na mkamilishaji. Of our faith. Wa imani yetu. That thing that we believed. Kile kitu ambacho uliamini. That thing that we started pursuing. Kile kitu tulipoanza kufuatilia. I call it our faith. Na kiita imani yetu. We started running after something. Tulianza kukimbiza kitu. Because that's our faith. Kwa sababu hiyo ni imani yetu. Because we asked God about it. Kwa sababu tulimuuliza Mungu kuhusu. Shall we pursue this? Je, tukifuate hichi? And God said pursue. Na Mungu akasema endea. For you will surely overtake. Na utapita kwa hakika. And recover all. Na ukakomboe vyote. Amen. Amen. So when it is half time. Kwa sababu hivi ikifika wakati wa mapumziko. We need to refocus. Sasa tunaanza kuweka malengo mapya. Ask ourselves questions. Tunajiuliza maswali. Are we still pursuing? Je, bado tunafuatilia? Because as we go after our resolutions, as we follow after our vision, when we pursue our vision, many distractions come about. Kuna mambo mengi yatakuja. Discouragements from so many quarters. Mambo ya kukatisha tamaa kutoka sehemu mbalimbali. Disappointments here and there. Kukatishwa tamaa hapa na pale. It is okay. Sema ni sawa. Since I have my focus on the fundamentals. Kwa sababu mimi mwelekeo wangu kwenye mambo ya sawa. There are things that really matters. Kuna vitu ambavyo vina maana zaidi. One of those things. Na moja wapo. Is my God. Ni Mungu wangu. My God really matters. Mungu wangu ana maana sana. And I know I have relationship with him. Najua nina uhusiano na yeye. Now he says. Sasa yeye anasema. That I'm giving you two reasons. Nakupa sababu mbili. Why you need to focus on God. Kwa sababu gani umtazame Mungu tu? Reason number 1. Sababu ya kwanza. Because I know. Kwa sababu najua. Who I am. Najua mimi ni nani. In him. Katika yeye. I need to focus on God. Nasahili kumtazama yeye. Because I know the person that I am. Kwa sababu najijua mimi ni nani. In God. Ndani yake huyo Mungu. Not away from God. Si mbali na Mungu. Because away from God. Kwa sababu mbali na Mungu. I am nothing. Mimi si kitu. Away from Jesus. Mbali na
Yesu. You are nothing, wewe my brother. Chochote. You are nothing, my sister. Wewe si chochote, when you depend on your money, unapoangalia hela zako, when you depend on your level of education, unapotegemea elimu yako, when you depend on your investment, unapotegemea uwekezaji wako, some things may happen to those things. Mambo mengine yangetokea labda kwa hivyo vitu. You without anything. Na yakuache bila chochote. Now I know one thing for sure. Najua kitu kimoja kwa hakika. If I can depend on God. Ya kwamba kama naweza mtegemea Mungu. If I can focus on God. Kama naweza kumuelekezea Mungu macho. Nothing can do away with God. Hakuna kitu kinaweza kuondoa. Do away with my money. Wanaweza kuondoa hela zangu. They can do away with my reputation. Wanaweza kuondoa labda umaarufu wangu. They can do away with so many things about me. Wanaweza toa vitu vingi tu kunihusu. But they, I'm glad they cannot touch my God. Lakini naamani hawezi kumgusa Mungu wangu. Hallelujah, people of God. Amen. You need to focus on the things that matter. Unastahili kuweka mwelekeo wako kwa vitu vya maana. One of those things is our God. Na moja kati ya hivyo vitu ni Mungu wetu. Can somebody shout hallelujah? Mtu aseme hallelujah pale. Our God matters more than anything. Mungu wetu ni wa maana kuliko kitu chochote kile. More than the pieces of land we may own. Kuzidi kitu chochote ambacho we kuwa nacho. There is nothing that can compare to my God. Hakuna kitu kinaweza kulinganishwa na Mungu. One reason why we need to have the right focus. Sababu ya kwanza ambayo ni lazima tuwe na mwelekeo sawa. Because we know who we are in him. Ni kwa sababu tunajijua sisi ni nani ndani yake. We are a peculiar people. Sisi ni watu maarufu ndani yake. We are a royal people. Sisi ni watu wa ufalme wake. We are a priesthood nation. Sisi ni watu wa ukasi. And this we know for sure. Na hii tunaijua kwa hakika. Today, ya kwamba leo, because we are in him. Kwa sababu tuko ndani yake. It says in Ephesians chapter 1. Inasema katika Waefeso 1. That we are seated together with Christ. Ya kwamba tumeketi pamoja na Kristo. In the heavenly places. Katika maeneo ya mbinguni. In those places of influence. Katika hayo maeneo ya ushawishi. Because anything that goes on in the physical. Kwa sababu yote yanayoendelea katika mwili. It began in the spiritual. Yanaanza katika roho. And today, because we are in Jesus. Na leo kwa sababu tuko katika Yesu. We are seated together with him. Tumeketi na yeye pamoja. In the heavenly places. Katika sehemu za mbinguni. In other words, kwa maneno mengine, they may trouble me in the physical. Yanaweza kutatiza mambo ya kimwili. But I know how to go about their lakini problems. Lakini najua jinsi ya kuyakwepa. I will go into the spiritual. Nitaenda kiroho mimi. I will invoke my God. Nitamwambia Mungu, nitamhusisha. Invoke the spiritual power of God. Itagusa uwezo wa kiroho. And I know things will change for better. Najua mambo yatabadilika. Come on, appreciate the Lord with a mighty hand. Mpigie Mungu makofi. We know that we are in God. Tunajua sisi tuko ndani ya Mungu. Who is sitting in the heavenly places. Ambaye ameketi mbinguni kule. In the spiritual. Katika kiroho. I'm also sitting together with him. Nimeketi pamoja na yeye pia. That's why. Ndio maana. We can pray about things. Naweza kuombea vitu fulani. And they begin to happen. Na vianze kufanyika. Begin to happen to me. Inaanza kunifanyikia. Because I am also seated with him in the spiritual realm. Sababu mimi nimeketi pamoja na yeye pia kiroho. Number 2. Jambo la pili. We know who he is. Tunamjua yeye ni nani. We focus on God. Tunaweka mwelekeo wetu kwa Mungu. Because we know who he is. Kwa sababu tunamjua yeye ni nani. We know what he is able to do. Tunajua ana uwezo wa kufanya nini. He is our father. Yeye ni baba yetu. God is our father. Mungu ni baba yetu. This is why Jesus teaches us to pray. Biblia inatuambia tuombe. In Matthew chapter 6 he says when you pray. Katika Mathayo 6 inasema mnapoomba. Pray like this. Ombeni hivi. Our father who art in heaven. Baba yetu aliye mbinguni. Why address him as our father? Kwa nini tumuombe kama baba yetu? Because in Christ Jesus. Kwa sababu katika Yesu Kristo. I became a child of God. Nilikuwa mwana wa Mungu. That's John chapter 1 verse 12. Hiyo ni Yohana 1:12. And to those that believed. Kwa wale wanaoamini. He gave them power. Aliwapa uwezo to become his children. Wa kufanyika wana wa Mungu. Therefore I am a child of God. Kwa hivyo mimi ni mwana wa Mungu. I know he is my father. Najua yeye ni baba yangu. God is my father. Mungu ni baba yangu. And who is this father? Na huyu ni yupi baba huyu? Who is this father that does not care for his children? Huyu ni baba yupi ambaye hajali wanawe? Unless he is a witch. Yeye labda awe mchawi. A good father. Lakini baba mzuri. And I know God is a good father. Na najua Mungu ni baba mzuri. A good father cares. Baba mzuri hujali. A good father is concerned. Baba mzuri yeye anaangalia mambo ya wana. The welfare of his children. Anaangalia mambo ya wanao vizuri. I am a father, I know what I'm saying. Mimi ni baba najua cha ninazungumzia. Bwana asifiwe sana. Amen. Najua kile nasema. Eh. Amen. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Hata wewe ni baba unajua kile naongea.
Hakuna baba ambaye hajali hali ya mwanawe. Labda wewe ni mchawi. Amen. Sasa kama Mungu kwetu ni baba. Ndio. Mbona una wasiwasi? Amen. Amen. Saidie kuuliza mtu mbona una wasiwasi? Na Mungu ni baba yako. Una wasiwasi? Why panic? Kwa nini unaanza kuwa na wasiwasi? Ah. Eh? Wasiwasi unatoka hapa. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa naomba katikati ya mwaka usipoteze mtazamo wako. Ndio. Focus on the fundamentals. Angalia yale mambo ya muhimu sana. And on our case here today. Katika hali yetu hapa leo. God is what matters so much. Mungu ndiye ana maana kubwa zaidi. Bwana asifiwe sana. Amen. He is our father. Yeye ni baba yetu. I refuse to focus elsewhere. Nakataa kutazama mahali popote. I'm putting my eyes on him. Naweka macho yangu kwake. I'm fixing my eyes on him. Nimeyaweka macho yangu kwake. Because I know. Kwa sababu najua. Even the troubles I'm encountering at the moment. Hata zile shida zinanikumba sasa hivi. They are just but for a time. Haya ni ya muda tu. And I will sail through. Na nitapita hapo. Come out with patience. Na nije nikiwa mvumilivu zaidi. Ah. Amen. Come out with endurance. Nije nikiwa na ustahimilivu. Bwana asifiwe sana. Amen. We need these things as we anticipate. Tunahitaji haya mambo tunapotazamia. The second coming of our Lord Jesus. Ujio wa pili wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Amen. Let me finish by saying this. Wacha nikamilishe kwa kusema hivi. There are many ways. Kuna njia nyingi. To maintain the right focus. Za kuweka mtazamo wako vyema. Let me give you three. I am mentioning three in 5 minutes. Wacha nitaje tatu tu. That you need to create a daily routine. Ya kwamba ni uweke ratiba ya kila siku. That puts your focus on God. Ambayo inaweka mwelekeo wako kwa Mungu. Create a daily routine. Weka ratiba ya kila siku. That will ensure that you focus on God. Ambayo itahakikisha ya kwamba mwelekeo wako uko kwa Mungu. Why God? Kwa nini Mungu? Because he is the author and finisher of our faith. Kwa sababu yeye ndio mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. I started with him. Nilianza na yeye. I know I will finish with him. Najua nitakamilisha na yeye. Adapt a routine. Na hiyo ikiwa ratiba yangu. I'm saying adapt a routine. Kuwa na ratiba. A daily routine. Ambayo ni ya kila siku. Where you maintain your focus on God. Ambayo unaweka mwelekeo wako kwa Mungu. The things that you need to do as a daily routine. Vitu ambavyo ni lazima ufanye kama ratiba yako ya kila siku. You can decide to begin your day with worship. Unaweza kuanza siku yako na kusifu tu. Let it be your daily routine. Wacha tu iwe ratiba yako ya kila siku, tabia yako. Begin your day with worship. Anza tu kumsifu Mungu. You can decide to sing a worship song. Unaweza kuanza kuimba nyimbo ya kuabudu. A praise song. Usifu labda. Begin with God. Anza na Mungu. That's what I'm saying. Hicho ndio namaanisha. Begin with God. Anza na Mungu. Don't begin anything without God. Usianze chochote bila Mungu. You will fail terribly. Wewe utakosekewa vibaya. Adapt a routine where you begin with God. Kuwa na ratiba ambayo unaanza na kufanya kazi namna hiyo. You believe in your heart. Unaamini katika moyo wako. And you speak with your mouth. Na unatamka na kinywa chako. And things begin to happen. Na vitu vinaanza kufanyika. Things begin to take place. Vitu vinaanza kutokea. Number 2. Ya pili. The last thing I want to give you. Kitu cha mwisho ambacho nataka kukupa. In order to maintain the right focus. Ili uweke mwelekeo wako wa sawa. Remove things or people. Ondoa vitu au watu. That take away your focus. Ambao zinakuondoa mwelekeo wako. There are people you need to do away with. Kuna watu lazima uondoe maishani. There are things that you need to do away with. Kuna vitu lazima viepuke. Because you have a goal to realize in this life. Kwa sababu uko na lengo la kulifikia maishani. We did not come here to waste time, brethren. Hatukuja hapa kupoteza muda ndugu. The Bible says redeem the time for the days are evil. Biblia inasema komboa wakati maana siku ni mbovu. If I have someone in my life who is helping me to waste time. Kwa hivyo nikiwa na mtu maishani ambaye ananisaidia kupoteza muda. I choose to part ways with that person. Ninachagua kukataa kukaa naye huyo. Because I know. Kwa sababu ninajua. Where my focus is. Ambapo mwelekeo wangu upo. Bwana asifiwe sana. Amen. Abraham is a practical example. Abraham ni mfano mzuri. He had to part ways with Lot. Alilazimika kuachana na Lot. Because they are staying together. Kwa sababu walikuwa wakiishi pamoja. Always developed arguments. Walikuwa na mazozano malumbano kila mara. Wrangles all the time. Walikuwa na kuzozana na malumbano kila mara. Every time is this case and that other case. Kila mara hili na lile na lile. Abraham said one day. Abraham siku moja akasema. Today. Leo.
I want you to choose. Nataka wewe uchague. If you go north, ukienda kusini, I go this other way. Mimi nitaenda upande huu mwingine. But we have to part ways. Lakini lazima tutengane. And Lord said it's fine, sir. Na Lutu akasema ni sawa. I was waiting for this. Nilikuwa nasubiri hilo. And he landed in this place called Sodom and Gomorrah. Na akaishia Sodom na Gomorrah. And the Bible says, na Biblia inasema, that God appeared to Mungu, Abraham. Mungu akatokea akamtokea Abraham. When they were together, wakati walipokuwa pamoja, God didn't appear. Mungu hakumtokea Abraham. He had no focus on God. Hakuwa na mwelekeo kwa Mungu. But when they parted ways, lakini walipotengana na Lutu, God appeared to him. Mungu akamtokea Abraham. Lift up your eyes. Akamwambia inua macho yako. The far you are able to see, umbali unaweza kuona, I give unto you. Nitakupatia wewe. Bwana asifiwe sana. Amen. When he actually parted ways with the wrong person. Alipoachana na mtu ambaye alikuwa hakuwa sawa. That's the moment he had the right focus. Huo ndio wakati alikuwa na mtazamo wa sawa. What am I saying here? Nasema nini hapa? That there are people you need not to carry along. Ya kwamba kuna watu ambao si lazima uwe nao. You are better off without those people. Uko vyema bila hao watu. Allow them to go. Waruhusu waende. Amen. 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 Because they are not adding anything to your focus. Kwa sababu hawaongezi chochote kwenye mwelekeo wako. They are only taking your focus away. Wanakuondoa tu kwenye mwelekeo wako. Kuna watu ukikaa nao kila kitu wanaongea tu ni kinyume cha maendeleo. Kuna mtu unataka kuachana naye hivi karibuni. Amen. Nilikuwa namwambia mke wangu. Si nimesema nilikuwa naambia mke wangu ndio mjue si mke wangu nataka kuachana naye. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini kuna mtu nataka tuachane. Amen. Maana yake kila tukikutana ananikumbusha vitu ambavyo havinisaidi. Anambia unajua ndugu tulikuwa tukikula viboma vya unga pamoja. Sasa usianze kula pilau na nyama za buchari. Ukasahau kule tulitoka na wewe. Kule umefika usifikirie hata siku moja ya kwamba sasa wewe ni superstar. Unaona vile watu wanaongea vibaya. Yeah. Na unasikia tu hii roho anaongea maneno si roho safi. Ni kwamba anajua kwamba huyu ndugu amekimbia sana mbele yangu. Na tulikuwa tuko pamoja tu na yeye. Ndio. Sasa uzuri ni aje kuulize ni nini ulifanya? Ukatoka kula viboma vya unga bamburi vya daladala. Wewe ulikuwa umeoza vile. Sema kwamba ni vibaya kula viboma. Ah, vile vya unga ndio naongelea. Vilikuwa vimeoza. Amen. Vinachemsha tunavipukusa. Yule Samirua ni rafiki yenu waheshimiwa. Muulizeni tulikula na F boma vya unga. Na kochi langu lilikuwa ni kochi la gari matatu. Kiti cha dereva matatu. Ndio ilikuwa kochi cha la wageni kwangu. Yeye ametoka university kama jana na inabidi akae na mimi. Mimi hustler. Mimi ndio najua maana ya hustler. Bwana asifiwe sana. Lakini leo mimi si hustler. Bwana asifiwe sana. Amen. Hicho kiti nikapea ndugu mwingine. Alikuwa huku katikati ya wiki. Yeye pia ana sijui alipea nani. Baada ya muda. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini kile naongelea ni kwamba kama mtu ameenda mbele. Si uende umuulize ulifikaje. Ndio. Ili akusaidie na wewe uendelee. So, lakini kama kila ukiniona unanionyesha ya kwamba unaweza tukarudi tu tukabaki huko. Wewe si mtu mzuri. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna maisha kila mtu anataka kutoka ndani yake. Ndio. Amen. Amen. Hakuna mtu anataka kupata shida hii dunia. Amen. Sijui kama unanielewa. Amen. Kila mtu ambaye anapitia shida hii dunia ukimuuliza ni nini unataka Mungu akufanyie? Atakwambia nataka Mungu anitoe hapa. Ndio. Aniweke mahali na mimi naweza nikakula vizuri. Amen. Sasa kama mtu anataka kurudishe tena hapo kwa kufungiwa nyumba. Mahali tulikuwa tunafungiwa nyumba, naenda kutafuta mahali nitalala. Na nyumba ni shilingi 400. Na imenishinda kulipa miezi 6.
mwenye amenifungia anaenda kutafuta kule talala. Lakini kuna kitu najua na Mungu. Anaweza kubadilisha maisha ya mtu. Amen. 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 Umesikia anasema anajua na nani? Na Mungu. Si ujuzi wangu. Ndio. Si maarifa. Amen. Ni kile Mungu anaweza fanya. Amen. Na ni nini kitanisaidia? Ni focus kwa Mungu. Si hizi ujuzi niko nazo. Ndio. Si elimu niko nayo. Ni nzuri kuelimika, ni nzuri kuwa na pesa. Lakini nasema ni nzuri zaidi kuwa na Mungu. Amen. Maana Mungu hashindwi na kitu. Amen. Mahali pesa imeshindwa kukupitisha, Mungu anakupitishia. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Hiyo ndio najua na Mungu. I know that for sure. Hilo nalijua kwa uhakika. That God can take someone from the dust. Ya kwamba Mungu anaweza kumtoa mtu kuanzia mavumbi. And make him dine with the kings. Nawe ampeleke aanze kula na wafalme. Hallelujah. Amen. I know this for sure. Najua hili kwa uhakika. So therefore I'm encouraging you brethren. Kwa hivyo nawatia moyo ndugu zangu. At middle year. Hapa. At the middle of the year. Hapa katikati ya mwaka. Don't remove your focus on God. Usitoe mwelekeo wako kwa Mungu. Focus on him. Mwelekee yeye. Why him? Kwa nini yeye? He is the author. Yeye ndio mwanzilishi na mkamilishaji of our faith. Wa imani yetu. Come on, praise him for me. Hebu mpigie makofi kwa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The youth may grow weary. Wale vijana labda watachoka. Because they are running a race. Kwa sababu wanakimbia. The old may give up. Wale wazee labda watakata tamaa. Those who wait on him. Lakini wale wanaomsubiri Bwana. Those who have their hope in him. Wale wenye matumaini yao kwa Bwana. They will have their strength renewed. Watapata nguvu mpya. They will soar wings. Wataruka na mabawa. Bwana asifiwe sana. Amen. They will mount up with wings like eagles. Watakuwa na mabawa kama tai. Why? Kwa nini? Because they have their focus on the author and finisher of their faith. Kwa sababu mwelekeo wao uko katika yule mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yao. May I want to ask all of us to stand on our feet.